kata. Hilo ni jambo la kusikitisha sana. Leo hii familia ambayo tulijenga hapa wako homeless. Mimi nataka kuuliza serikali ya Kenya, hao watu walikujaje wakajenga hapa na mliwakubalia wajenge my building namna hii? Wamepoteza pesa yao kutengeneza hapa makazi zao, ili nyinyi mnaambia watu have to stay at home. Mimi nataka kusema ile kitu Mbadi alisema jana na Junet Mohamed. Sisi kama watu wa ODM nataka tuambie baba yetu Raila Amolo Odinga, watu wanaumia kwa hii taifa. Umeshikana na Uhuru Muigai wa Kenyatta, watu wako wanaumia. Hii Nairobi 70% ama 80% ni maskini kwa hii taifa. Iliali serikali wao natuambia wamekunywa chai ya 4 million. Iliali chakula hakuna kwa wananchi. Walisema wataleta sanitizers, hakuna. Chakula hakuna. Wamesema wanatumia pesa kutumia watu pesa wale watu ambao wajiezi. Hiyo pesa iko wapi? Wale wadosi wamekuja bado wanachukua mali ya maskini. Kwa hivyo mimi nataka kuambia my party leader, it's time.